Karibu kwenye Tanzania Focus. Leo tunazungumzia aina 10 ya wadudu wenye kuleta mvuto mkubwa sana wa kipesa, mvuto mkubwa sana wa baraka, mvuto mkubwa sana wa kila kitu. Hawa wadudu wanavuta kila kitu utakapokuwa unaona nyumbani kwako. Cha msingi, share, subscribe, comment kwenye hii chaneli kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, taarifa mpya zitakazokuwa zinarushwa hapa, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata hizo taarifa. Namba 1, mdudu wa kwanza tunayemzungumzia hapa ni kipepeo. Kipepeo ana ishara ya mabadiliko mazuri, matumaini, uzuri wa ndani na ujumbe kutoka kwa waliotutangulia, yani waliokufa. Kipepeo akija nyumbani kwako, uaminika huwa unakaribia kuwa na mafanikio au unaongozwa na nguvu ya kiroho. Pia rangi zake huleta utofauti kwa sababu kila rangi ya huyu kipepeo inakuwa na alama yake ya bahati. Ukimwona akija kipepeo mweupe, basi ujue kuna amani. Akija kipepeo rangi ya njano, ujue kuna baraka. Akija kipepeo rangi ya blue, ujue kuna uponyaji. Mdudu wa pili, nyuki. Nyuki ana baraka kubwa sana na ana utajiri mkubwa sana wa mafanikio, bidii na mawasiliano mazuri. Akiingia nyumbani kwako bila kutoa madhara yoyote, huwa kuna neema au fedha zinakuja. Inaaminika akija au akiingia nyumbani kwako bila kuleta madhara yoyote, kunakuja neema kubwa sana au fedha zitakukaribia. Ni alama ya kujituma. Ujumbe ni kwamba kazi yako italipa au itakulipa. Kazi unayofanya ukimwona nyuki anaingia ndani kwako itakulipa. Namba 3, mende. Mende wa rangi mende wa rangi ya shaba ana ishara ya kinga, mafanikio ya polepole, mabadiliko ya kiroho. Mende wa rangi ya kijani huaminika kuwa na nguvu ya bahati na ulinzi. Akiingia nyumbani kwako ni ishara ya kuwa uko kwenye njia sahihi. Namba 4, viwavi. Ishara ya viwavi, ukuaji, mabadiliko ya ndani na mafanikio yanayokuja, huashiria kuwa uko kwenye hatua ya kubadilika kutoka hali moja hadi hali nyingine. Kama wanavyogeuka vipepeo, ni ujumbe wa kutokuvunja moyo hata kama ukiwa kwenye kipindi kigumu. Jongoo analeta ishara ya uvumilivu, kinga, usawa wa roho. Wanaonekana kama walinzi wa bahati au roho, huleta utulivu wa nishati nyumbani, huashiria usikivu kwa mazingira na maisha ya ndani. Namba 6, nzi. Nzi wa kijani ana ishara ya kuleta utajiri, mabadiliko ya kifedha au fursa mpya. Si kila nzi huleta ishara nzuri, lakini kuna aina nzi wa kijani huonekana kama alama ya pesa au neema. Akiingia bila harufu yoyote ile au uchafu, huweza kuchukuliwa kuwa ishara ya fedha inakuja. Namba 7, kuna mnyama ambaye anaitwa ladybug au dondola. Huyu mnyama ana ishara ya bahati njema, upendo na ulinzi. Inapotua juu yako kuingia nyumbani, huaminika kuwa unakaribia kupokea habari njema. Kama baadhi ya mila huona ni ishara ya ndoto inayotimia. Namba 8, panzi. Ishara ya maendeleo, hatua mpya, ujasiri wa kusonga mbele. Anaaminika kuonyesha kuwa na wakati wa kuondoka mahali ulipo na kwenda mbele. Pia huonyesha kuja kwa fursa mpya. Ukimwona panzi, jiandae kama utapata fursa mpya.
Namba 9, mwanga wa ndani. Namba 9, nondo. Huyu mdudu analeta mwanga wa ndani, usikivu wa kiroho na ujumbe kutoka kwa roho. Wengine waamini nondo ni alama ya arifa za kiroho, kwamba kuna kitu cha kipekee kinakaribia. Ni wadudu wa usiku, hivyo wakilisha siri, ndoto au maono. Namba 10, buibui. Buibui ana ishara ya ubunifu, baraka ndogo ndogo, pesa na uvumilivu. Akionekana kwako akitengeneza wavu, huashiria hujenga msingi wa mafanikio. Katika baadhi ya mila, buibui akionekana asubuhi huleta bahati kwa siku mzima. Kwa hiyo cha msingi, tumia vyema hawa wadudu kwa ajili ya kujiletea mvuto wa bahati, mvuto wa baraka na mvuto wa kipesa kwa ajili ya kuvuta mafanikio. Kama umelipenda hili somo, subscribe, share kwa wengine waweze kujifunza somo zuri kama hili, kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali mpya. Subscribe hii channel ya Tanzania Focus. Bye bye.